Welcome everyone to Go Story Media. Behind us is Kibira Toy Market, the famous toy market where you come and buy things for cheap prices. Wazungu wanakuja, foreigners wanakuja, Sudanese wanakuja, Wakenya wanakuja. Kifanyika? Kilichotokea, tumepata ajali ya moto ambao imetekeleza mali yetu. Hapa nilipo nimepoteza mali ya shilingi 1800. Okay. Ambao ni sawa na tani 30. Unaumia aje? School fees, chakula, home? Ni kweli shida iko, lakini kabla ya moto, kabla ya accident ama ajali ya moto, ulikuwa sawa. Ulikuanga sawa. Ingawaje maisha imepanda, juu kila kitu imepanda, lakini ulikuanga na kazi yako. Sasa hizi, like nini ni ngumu kupata tena? Ni, na what about rent ya duka yako na hizo vitu? Ndio, na vifaa vya kujenga tena kurudisha store yetu, tuendelee na biashara kama kawaida. Serikali tusaidie na vifaa vya ujenzi kama mabati, miti, mbao na nguzo. Naitwa Kazama Saumu. Na mimi ni mnini wa hapa, biashara hapa. Sasa hiyo ndio nilikuwa nategemea watoto kukula, kukunywa, school. Usually hata sijui sasa ndeza rudi aje kazi. Sasa mimi naona kama nimeisha. Umeisha kabisa. Lakini tunategemea Mola, Mungu wako. Mimi kwa majina naitwa Joseph Barasa. Mimi ni mmoja wa wafanyikazi wa wafanyibiashara hapa sokoni TOI. Na hakika tumeathirika pakubwa. Maana tumepoteza mali ya thamani kubwa ambayo ilikuwa tegemeo kwangu mimi na jamii yangu. Na ambapo kwa sasa nimebaki bila chochote. Umebaki, ni ukweli? Nimebaki bila chochote. Ambapo jamii inanitegemea. Kwa hivyo nilikuwa naomba muhisani yote ambaye anasikia kilio changu anaweza kujitokeza angalau aweze kunisaidia kuniinua maisha. Asante. Kwa majina mimi naitwa Tadayo Parirong. Mimi ni mwathiriwa na hali ya hii moto. Mimi nilikuja hapa, nilipigiwa simu na rafiki yangu mwingine hapo. Kakuja. After hiyo mwanzee ni kufika hapa, nilishindwa hata naweza shika nini. Mimi karibu nimepoteza 1500. 1500 yenyewe ni ya mkopo. Sijui mahali nitaenda kuanzia. Nitegemea. Kitu tunachokiomba mimi, serikali au msamaria mwema mwenye ameguswa au amewahi kupatwa na shida au mwenye huruma tu atuhurumie. Naitwa John Masai. Hata sina kitu cha kusema. Ninaomba tu serikali kama wanatuangalia popote walipo, watusaidie. Kutoka asubuhi hatuja kula. Naona tu. Sasa hii unakula, hii ni lunch ama breakfast? Hii soko inafungwa, yani hii ni lunch. Mpaka sasa hii hatuja kula. Tunaomba tu serikali kama wanatuangalia, atusaidie na mabati, na manguzo. Atusaidie tu. In this life, lazima usaidiana. Lazima you lend someone a giving hand in order to receive. The hand that receives shall... Kiti sana. Mimi naitwa Kamonde, na unaitwa? Mimi naitwa Rogers sana. Hakuna mwenye alijaribu kuokoa kitu hapa. Kwani so kinyo najaribu kumaanisha ni moto moto hivi ndio ilikuwa, si ndio? Sababu moto ilikuwa mingi, ni ilikuwa nakuja na upepo mingi. Tu kama hiyo, kwa sababu moto umejua ikiwaka kuna upepo mingi. Sasa ungeweza kuingia kwa kibanda kuchukua kitu yote. Ulipoteza biashara gani? Ulikuwa unafanya biashara gani? Nilikuwa nauza hapa, nilikuwa nauzia madhe hapa hivi. Oh, ulikuwa nauzia madhe hapa. Na je, mimi ningependa kuuliza venye tuko hivi. Kuna anyone ama mtu yote tu mwenye alijaribu kuokoa kitu chochote ama kuna wenye walikuja mapema, wenye walikuwa wanatupigia simu waliokoa vitu zao kidogo, lakini si mingi sana. Oh, si mingi sana. Na mimi nimeona sakaja hapa bana, nimefurahia kabisa hii, lakini nimefurahia kwa sababu nimejua vitu ziko sawa. Yeye ndo gavana wetu huko. Mimi nimempatia kura. Asanti kwa ukarimu wako kwa kueleza wananchi. Sawa? Ni mabati tunaona tu wafanyikazi wamekuja hapa, walishinda kutoka jana usiku hadi wa leo. Bado wanang'ang'ana kutoa mabati zizi, mabaki. Unaitwa? Unaitwa Lucas. Lucas. So Lucas, unaweza tueleza tu kidogo, ambaye amekosa nguvu. Unaweza tu tueleza tu kiasi. Hapa ndugu yangu, muda saa 7 ndio tumeamshwa na masimu. Aha. Kwamba hapa kuna moto umetokea hapa sokoni. Aha.
sasa tukarauka tukakimbia huko kuja ndio moto ulitusidi nguvu hapa tukaona ndiko tupoteza maisha sisi tukakimbia tukacha 2-3 ama yote ilienda tuna moto sikufanikiwa kuokoa kwa sababu mimi biashara yangu mimi nauzaga ma school bag sasa yale ma school bag unajua tuna kuna zile vitu tunatobolea ndani sasa yanakuwa mazito hata ukichukua naweza chukua labda 5 sasa hakuna kitu chenye umefanya hapo hakuna kitu ukibeba mwingine na kudanganya acha nikusaidie na kumbe yeye umebeba zako hivi unaenda hivi ukigeuka tena umuone umuone ni kukuibia amekuibia sisi tungependa kama tungeweza tukajengewa ile soko tukaanza tena kidogo kidogo ili kutafuta riziki ya watoto tungeshukuru tu